Ingine hizo nyingine, mefunguliwa. Ya this side. Jana. Ulikuwa nini? So, ulikuwa nini kadogo? Unasema hivi? Unanisengenya huko nyuma. Unasema milenia analala. Nipati kalumba. We are at the Jomo Kenyatta International Airport. International. Atafunga, atafunga. International. Mnasema nini? Mnanienjoy? Mnanienjoy? Nani? Ni mate bag yangu hii. Hii ndio bag yangu. Adam, this is the first. How old are you? How old are you? They work here. DJ. Hey, what are you going to TX? Find the airport. We are at the aeroport. Who knew me? Aeroport. Yeah, stop to Papa. Adrian, what's up? You good? Adrian, you don't want to go to Germany, ba? What? That's taking me back to kindergarten. You don't want to go to kindergarten? Monday is kindergarten. Monday is kindergarten, but I'm coming soon. So we are at the airport, Jomo Kenyatta. What's your body? Edon says he doesn't want to go to Germany. He want to stay in Kenya and live in Kenya. Yeah? Adrian, you're so sad. Edon is so sad. Oh. Adrian, we are very sorry. You have to go to work and kindergarten. Okay, decide.
Germany, we are coming. We are already here. Last mission, Rue. Yeah. Where's my people? Last mission, Rue. So I'm pushing my suitcase. Germany, we are coming. Stuttgart, Germany. We are coming. Look at the Kenyans. They want to take pictures. They like pictures. My Kenyan people. How do you feel you're going back? Bad, but I have to. Yes? Work. You have to go get money. You have to go and work. If someone was hating, you're surviving on government. That is a very stupid person. I just saw the comment and I just laughed. He doesn't know me. He just thinks everybody who's in Germany, they survive on government. I'm working. I'm a nurse. I work full time. Tell them. Come, I employ you. Tell them. You want this one? Thank you. You are so smart. You love pictures. Like a Luya man. Pick up a page. You never to pick up a page. To pick a picture from a remembrance. Mama Jimmy. So Mama Jimmy is going. Put a picture. What do you follow me? What do you follow me? He wants to PPA there. Yeah, because I put the you don't want to go? You want to PPA? Daddy, you disappointed me. Attack. How does it get a suitcase? How does it get a suitcase? Another gunia. At 25? You're not going to vote 6. We are sausage. What's up, Adrian? Say something. Adrian is tired.
No, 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 Sophie will pick and then we'll take with Sophie. And then Aiden will take us a photo. No matter that. All your toys are in here. You haven't left for me, even one. You want to take a picture? Can you please drop the phone? Hey, iPhone maneno. Like you are making a video. Slanting, slanting. Where's bread with your order? I'm born on you. Say cheese. Cheese. Good. Nice. Nice. Oh. Nice. Thank you. Thank you. No pellets in my team. Women, all crew. But more than tall in here, any short. I'll come very soon, yeah? I don't know what's happening, that he's leaving with Papa. Adam, I'm gonna see you. How old were you here? Adam, I'm gonna see you very soon. My child, you are so sad. Don't be sad. Don't be sad. Papa will come very soon. Hug me, hug me. Hug me. Hug Papa. Hug me. Hug me. Hug me. Hug me. Hug me. Hug me. How do we make it? How do we do it? What do you want? What do you want? Put on his side. Adrian, you want to come and talk to No, I do my love, my baby. Hey. Do you guys cry at the airport? Yeah. When your loved ones are leaving? No. This one crowed and crowed and crowed and cried. Where did she? And my bro was leaving to Qatar. Yeah. It's not ready. We need baby girl. Ready to go down, guys. I'm a gangster or cardinal. Cardinal.
Mtoto ana travel business class. Guys. Analipua. 2 years. You beat me another photo with Adrian here. Another photo. This son of mine. We are coming, everyone is coming. In 2 weeks. Everyone is coming, yeah? Should I bring my motorbike? Should I? Yeah. Check. What am I going to board? What's the board? 805. What's the figure? 720. Oh. Jeremiah. You're Jeremiah. Golova. Over. 6 September. Are Jeremiah? See you. It's J. We are in. I'm not talking about 840, but. Oh, when you get a picture, come in. 6 19. I'm in a music. I'm going to go up. Say cheese. Say cheese. I'm going to go. You know you have 2 dads. Ah, check the camera. The camera. Good boy. And of course too. I just keep. Okay, bye. Bye, Shas. Come let me fix this one for you. Nani? You came like this, you're going like this. Yeah, I'll miss you. I'm gonna miss you. I miss you. Baby boy, I miss you. Ako sawa? Wala. Everyone is crying. Everyone is crying. So the luggage was a success. We have managed to go back with this one. Okay, choose. You're coming. So. Okay, so next time. Goodbye, Kenya. Mama, yeah. You said you are going to Mombasa Airport. Next time. Mombasa. I enter. I go bring my bag. Let me go bring my bag. I'm putting this one. I'm coming. Choose. Love you. My son doesn't believe I'm remaining behind. Tonaishi now. What was the story? Now you can go. Are you taking an knee? I'm mad. You're going to next month. You're going I kuna ni pale chini vile tu hapo aduko mushi ama look around. You go around. So we're going around at the JKIA. You wanna see our airport. Gari gari? Ndio mwanamke. Ilikuwa wapi? Kwa shule watapita. Watapita? Sishaenda.
You have to go boarding pass. Yep. Then no, isn't going in this ingine? Zagataka. And then nikienda ndaka mna suitcase ingine ya pink nieke ndani. Ha? Ya pink. Ile ya li. Kwani huko hakuna nini hapo? Ameacha ingine. Hey, kwa mala. Kwa. Si mama yake ni mama yake Adrian na yeye. Tatu. Ya nini? Huko si kwenye huko. Good. Oh, good. Lakini lazima nilikuja hapa uniwe karatasi. Mori, wale watu wako? Mwapi mvua ilikuwa inanyesha huko? Mvua ilikuwa inanyesha at JKIA yote mvua inanyesha. And then Larry Madone ni akiwa airport ndio mvua inanyesha ina leak. Tena bado kwenda London tena. Kukanyesha tena kwa nini? Old Trafford. Ay, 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 refresh lang ako. Passport. Passport ni passport. Hapo na sasa unapenda passport yako. Bado hajafunguliwa bado. Ulimkuja? Ulimkujanga? Mwadha sema alikuwa menona. Kameni nani? Sisi denu, kutoka Qatar. Alikuwa menona, umekuwa mweupe. Alikuwa mweupe. Akakuja kaka miezi mbili tena nini? Kale kashika. Ona je, tuweza kukuluzi mwili. Kateseka. Karibu 4 weeks, hiyo mwezi wa mwisho. Huwa nakula tu anenda kwa kiwanja kukontrol watu. Lakini penye uliumia ndio mwili yote ingeenda. Ajali ilirudi tena kwa ilikuwa kwa nyumba. Ulia kama msungu. Unakubaliwa? Lakini lazima unue. Ni kama pale. Lazima unue kalala. Lazima unue Java. Huko. Sisi hizi hapa hizi. Sisi hizi. Ile side nyingine na nini? Unaona hiyo kama ni 1D ama ni 1C? Hii ni 1C. Nimeacha ni free. Niliambiwa kuna. Na ujue nimeuliza mtu. Kuna nani mbona unatekea watu? Kwani ningeo usiku? Kwani demo ya asubuhi? Tulifaa kufika saa ngapi? Saa 6. Saa 6. Ya usiku? Tunataka kufika 5. Kwani mudelay wapi? Egypt. Ai, hiyo airport. Atinasikia. Kwa nini alisema? Hiyo ndege imekuwa delayed. Hii ni shed. Hawaogopi kwa sababu. Lakini ndege iko ndani. Wow! Hapo nilipandia mimi, nilipandia hapa Lufthansa ni hapa KLM ni usa jingine. Nakwambia ni kujana Kenya na shuko kwa ndege hivi. Ni kwetu lakini hauka hivi kwetu. Nasikia ni kama unaona vile ushangulu kwenda kama hivyo wewe kila hapo. Kwa hapo zingine. Amekuja. Kila unaishi hakuna vumbi. Tunapita nini? Kitaka vumbi na pesa. Kitaka. Anaanza kusema
kuko green vizuri na shanga kwani niko wapi? Jema mafuriko. Smart sana. Wacha kidogo tena nianze kukauka. Mpige picha. Kio kumekauka. Ulikuja shida sina nini? Sina. Ng'ombe zimekufa. Sina na huko hakuna. Nani kuna nini na kamera? Ndio. Ona mali. Ona my sisters. My sisters are here. they want to slay on Instagram that they are leaving. And we are here with them. They ain't going nowhere. we are here with who? They are going nowhere. There's a car. So that's a big picture. We are Andy. We are Andy. What do you know? We are a big picture. Make sure you want to see me. Mapenzi ni kitu mzuri sana. Pigia chini. Oh, tupigie chini hivi. Mimi nataka chini. Selfie stick. Ameniachia hii. Ndio kamera yake hii. Lia, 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 lia. I'll be back. Domestic arrival and domestic departure. If region is there, finish in the Congo. I'm going to go to the Zango. It's more cheaper. You need a coin. How much? Nangawa 50 bob. Kala kadogo. Allah, I just want to get paid. One you to Diani. People are going to Diani. I'm missing you very soon. Again, I'm picking at you. What are you doing? Oh no, what's that? Na kama inakwenda inasema scheduled. Ah, this airport shuttle 10 minutes in travel off peak. Pick up point. Look. Hey, chumba cha mapumziko, Jumbo Restaurant. Now nani wewe why ni red? Kama tulia tulia kwa my friend. Wewe kwa baridi. Hiyo mimi niko na baridi. Niliambiwa nipande Qatar Airways, mimi niko poa sana. Ile Hamad juu International Airport iko poa sana. Go very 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 green. Udumu zilaka ni mali za vijito. Kwani huko ni mali ni ma customer care ukipoteza bag yako unatuma huko. Sasa ndio huko ndio maua kwani. Mimi ndio ndio maua nayo. Kumbe hii ni nini tena? Station arrival. Ona kwa kati wana delay like waki transfer from one plane to another bagagu inapotea but ipotea yangi juu kama iko na jina na Kenya wewe sina nini wanajuanga destination in Nairobi sometimes they need to in a delay ushafika lakini bado iko tuseme kama Qatar inabaki amwendi na ndege yako yemi na mizigo yako
nifike hapa kwa hapana iko hivi ah bag ya mizigo nini ndege ya mizigo ni same tu ni same tu ni plane but hasa wa transfer like mfika jike wanatoka kwa Kenya wewe tunapeleka kwa KLM inakuletea tu mahali hapo na wanajua ngazi hii yako jimekuwa hiyo stamp hiyo stick hiyo pesa leo kwa jina zako na siku kuna baridi kwanza usiku saa 4 usiku saa 4 wana mpaka security huko juu security huko juu wanaangalia kila mahali sniper wewe ana sniper ando hizi ndio hizi magari unachukulia hapa ano ano hadi nienda ndio hapa alikuwa 25 Imagine ndo kutokana na huko kutoka hapa. Kwa Kitengela pale. Eh? Basi ni poa. Bora Kitengela. Basi ni chief. Ndio. Hapo ze break crossing inafaa kuwa na priority. Lakini watu ni hawataka kutupatia priority. Hey, tengeneza gari. Inachomeka.